habari tumeletewa na kijana mwingine mwenye walikuwa na yeye. Tu walikuwa anafuka mto pale kwa daraja na maji ikakuja ikambeba. Na hivyo akaenda, tumeenda paka Kiambio. Tumeenda tu tukiteremka na mto lakini bado hatujampata. Naomba rescue team itusaidie kumtafuta tusi ndio tumpate. Naomba rescue team itusaidie kumtafuta ndio at least tuache kushinda tukihangaika. Juu hata tukijaribu kutafuta kwa hii maji hatuwezi bila rescue team. Kijana wangu ni kijana mzuri, ni kijana ako form 2 anasoma Kevima High School. Ametoka tu kwa nyumba saa 2. Alafu sasa akaniambia mama nakuja. Sasa kidongo ndio sasa nikaletewa ripoti, tukaletewa ripoti na kijana mwingine. Akati Johnny wameenda kufuka pale, ati ameanguka kwa mto na ameenda. Ndio tukakuja kumtafuta hatujampata, tukateremka hivyo hatujampata.